muundo wa chupa za madawa huwa zimetengenezwa kwa ustadi ndio isiwe ikaweza kuvuja dawa wakati inasafirishwa ama wakati imehifadhiwa. Na wakulima wengi wanapotumia hizi dawa wanatamani kuzitumia kwa njia zingine ambazo sio sawa. Wakati unatembelea wakulima kwa mashamba unaona hii mikebe na hii container za mikebe wanaweka kila pahali, anaweka ovyo ovyo na iko na iko na mabaki. Mingi yao mikebe ya madawa haishi hiyo dawa hata ukisafisha na dawa na maji gapi. Sasa tukaona wakulima wanaweka hiyo mikebe ovyo ovyo. Sasa tukawafundisha hakuna haja ya kuweka mikebe ama kuchoma mikebe kwa sababu wakulima wote wakichoma hiyo mikebe inaharibu hali ya anga. Na ukiweka pahali ingine hivyo ovyo ovyo, pengine watoto ama watoto watachukua waweke maji wakunywe. Hata mimi sikuwa nimeelewa ati kutupa ama kuna njia ile unaweza tumia kuharibu hiyo mikebe ama nigeweza kupeleka wapi ama niko agrove nitarudishia company ama nitarudisha pahali nilitumia nilinunua dawa. Na sisi kama AAK Grow tumeweza kushirikiana na mashirika mengine mengi ambayo yanatangamana na wakulima ili kuweza kujulisha wakulima kwamba unapomaliza kupima dawa na dawa imeisha, huo ndio wakati unaanza kudispose hiyo chombo kwa njia inayofaa. Na hiyo njia ni kwamba unasuza hiyo chupa mara tatu, alafu unaifinya na unaitoboa ili yule mwingine ambaye anaweza taka kuja kuitumia kwa kubebea maji ama kubebea kitu kingine inakosa dhamani. Sisi kama AAK Grow pia tumeweza kushirikiana na wakulima na tukaweza kufungua vituo vya kuokota hiyo mikebe. Tumeweza kushirikiana na wakulima wa kahawa, wakulima wa mboga na matunda, wakulima wa mahindi na wakulima wa viazi ili tuweze kuwatengenezea mahali ambapo wanaweza kuja kutupa hiyo mikebe ambayo wamesuza mara tatu na wakatoboa ili mikebe hiyo isitupwe kwenye mazingira. Hapo awali unakuta kuna wakulima walikuwa wanatupa mikebe kwenye choo, wengine wanachoma hapo kwenye shambani na wengine hata wanatupa tu kwenye mito ama kwenye mazingira bila kuzingatia zile athari ambazo zinaweza tokana na tabia zao. Wakati tulikuwa tunafanya masomo na AK walikuja tukafanya hiyo suluhisho, nikaambia niko na sehemu ya kuweka hiyo mikebe. Sasa nikaletea hiyo ngunia ya kuweka hiyo container. Na kama sasa hata tukienda hapo utaona imenjaa, wakulima wamezoea na wamejua umuhimu wa kuweka kutochoma ama kuweka ovyo ovyo hiyo mikebe. Wananiletea AAK wanakuja wanachukua hiyo mikebe na wanaenda kuchoma na ajira na kuiharibu na ajira ile inayofaa. Tunapoenda kuchukua hii mikebe, hiyo ratiba huwa inapangika kulingana na vile wakulima wanatupatia ripoti ya kwamba mikebe ama hizo sehemu za kuokotea mikebe zimejaa. Alafu tunaangalia zile sehemu zingine ambazo ziko karibu na hapo kama pia zimejaa, na hiyo ratiba inapangwa vile watakuja kuchukua. Mara nyingi kwa mwaka unakuta tunachukua mara moja ama mara mbili kwa sababu mikebe huwa kuna misimu ambayo inatumika kwa wingi. Kwa mfano wakati wa baridi unakuta madawa za baridi na madawa za wadudu ndio zinatumika kwa wingi. Hivyo unakuta msimu unapoelekea kukaribia kuisha ndio tunakuja kuokota sana sana. Lakini wale ambao wanategemea mvua unakuta sana sana tunachukua mara moja kwa mwaka kwa sababu mikebe haitumiki kwa wingi sana. Tunapochukua hii mikebe kutoka kwa wakulima, shirika la NEMA ama National Environmental Management Authority limesajili kampuni ambazo zimepatiwa uwezo wa kwenda kuchoma hii mikebe. Kwa sababu ni mikebe ambayo ilikuwa imebeba kemikali, inazingatiwa kama vitu ambavyo vina athari ama ni hazardous. Kwa hivyo hiyo mikebe inapelekwa kwenye facilities ambazo zimepewa leseni na NEMA na inaweza kuchomwa na moto mkali, kile ambacho kwa kimombo wanaita incineration. Ndio hiyo mikebe na chembe chembe zote zinakuwa zimevunjwa na zinakuwa salama kwenye mazingira. Kwa muda huu viwanda ni vitatu, kuna kiwanda kimoja kiko upande wa Migori, kuna kiwanda kimoja kiko upande wa Kajiado na kingine kiko upande wa Machakos, maeneo ya Athi River, Kitengela.